Vipi, karibu uweze kupata habari za sasa leo. Gachagua, Ruto break up. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza leo kutembea kutoka kwa mkutano ulioweza kuandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto katika Ikulu upande wa Bungoma. Mkutano huo ulikuwa umeandaliwa kabla ya kuweza kusherekea siku ya Madaraka Day, siku ya kesho, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 wa Juni. Kabla upate habari hizi, subscribe na uweze kuturn on notification bell. Karibu. Habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa kwenye meza zetu za siasa zimeweza kushtua zaidi ya sana, kwa sababu Rais William Samoei Ruto sasa ameweza kuzungumza na mtu ambaye aliweza kutoa ujumbe huu, si mwingine bali ni Oscar Sudi. Oscar Sudi ni kiongozi mkubwa ambaye ana mamlaka makubwa na anaaminika kuwa rafiki mkubwa zaidi wa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto. Kenya, habari hizi utaweza kuzipata kwa kina.